Amen. Mina. Now look at this. Angalia hili. 9 miracles. Miujiza tisa. Say 9 miracles. Sema miujiza tisa. And still. Lakini bado. They are in Egypt. Bado walikuwa kwa Misri. They are still slaves. Walikuwa bado watumwa. Even though God performed 9 miracles. Japokuwa Mungu alifanya miujiza tisa. They were still slaves. Walikuwa bado ni watumwa. My message today. Leo ujumbe wangu ni kwamba. The last card. Kuna bado kuna kadi ya mwisho. There is a last card. Kuna kadi ya mwisho. There is a last card. Kuna kadi ya mwisho. Without that card. Bila hiyo kadi. You will still be in bondage. Utaendelea kukaa kwenye kifungo.